Ambia mwanangu chuma. Wewe ni mwanangu kitu. Ile ile mwanangu. Bali mwanangu. Shega. Yote misondo mwanangu. Nimetoka Kariakoo sasa hivi ninapokuambia. Kariakoo sasa hivi hapa mguu hapo umetoka Kariakoo. Ehe. Nimefika Kariakoo kule mwanangu nimemwona mwanangu mtu. Ni mwanaume, chini mwanamke. Eh mwanangu. Ah hiyo mwanangu ndogo hiyo. Mwanangu mwanangu nimetoka zangu wapi? Nimetoka zangu shamba. Nimekuta kiumbe hicho mwanangu. Yaani juu nyoka afu chini mtu. Ah mwanangu. Naijua hiyo babu.